Hi, how are you? Oh, very hello. Oh, baby, nice to meet you. Joya. Hi, this is Chao, and I'm at the Nairobi Hospital. I'm very excited this Saturday morning. What better way to do it? Where I am with the Help a Child Face Tomorrow campaign. It's a free initiative, a free campaign and initiative alongside the Nairobi Hospital. So I have got a very good doctor here. If you could please introduce yourself. My name is Meshack Ongut-Nyamiaka. I am a reconstructive and maxillofacial surgeon. I take care of people who have various types of deformities. But in this particular case, we have an initiative with the Nairobi Hospital where we are trying to do corporate social responsibility on patients who have deformities on their lips as a result of they were born with them, what we call the cleft lip and the cleft palate. And this is basically it's a gap. It's an area whereby when the child was born, that when your child is developing, they didn't join together. Two sides when they were coming together didn't join together. So that simply is just basically a defect or a cleft or a gap that occurs. And that gap is not natural. It's not anatomical, it's not physiological, it's something that from the word go is abnormal. Sasa surgery ya leo, yani upasuaji wa leo ni kwa sababu ya cleft lip. Mtoto wako Joy amezaliwa na cleft lip. Alipozaliwa, wewe mwenyewe ulipomuona ulifikiria nini ama ulipomtazama ukaonaje? Kai, venye nilimuona nilistuka kwa sikutarajia kuzaa mtoto mwenye akona hiyo kitu. Kwa familia yetu sijaiona kitu kama hiyo. Niseme tu tangu nikuwe mtoto wangu hadi sijaiona mtu kama hiyo. Sasa venye walinionyesha mtoto wangu hospitali nilikataa. Hadi nikawaambia huyo si mtoto wangu, wamechenji mtoto wangu, wanipatie mtoto wangu. Wakaniambia ninyonyeshe mtoto, nilikataa. Hadi nikatoka hapo, walichukua mtoto wakapeleka nursery. Nikawarudi tena mali nilikuwa nimezaa, nikawaambia mimi nataka mtoto wangu. La si hivyo, nitawaitia mapolisi, mmecheni mtoto wangu, mimi nataka mtoto wangu. Waliniambia huyo ndio mtoto wako, cause mali ulikuwa umezaa, mlikuwa waliweka watoto wawili, mmoja alikuwa kijana na mmoja alikuwa msichana. Na hapo mbeleni wakati nilikuwa na mimba nilienda skani akiwa na 7 month kwa tumbo ilionyesha nimebeba msichana. Sasa vile alipelekwa huko nasari ku accept atue mtoto wangu, yani niliona tu kama ni nzito kwangu. Nilikaa sana bila kuenda kumuona mali alipelekwa. Nilimzaa saa 11 asubuhi hadi saa 3 ya usiku ndio nilienda kumuona after kuongeleshwa na madaktari. Sasa ilinibidi ni accept tu ni mtoto wangu kwa zule alikuwa kijana na huyu ni msichana. Now how long does a typical surgery take? Now the timing of surgery varies according to a lot of factors. The first one is that the technical person, the surgeon, so you're doing the cases on. Now, while some people like us who have had so much experience in these things on, we do the cleft lip, for example, within 30 minutes or 45 minutes. The people will take about 3 hours and 2.5 hours. When we're doing the palate, for example, where I would take about 2 hours, there's some people will take 6 hours, for example. So the range differs. And then there are two also, you know, one of the things when you're taking care of these clefts, you see, yes, people can do surgeries on them, but what we are more concerned that do we replicate what should have been normal, so that we do a good job, so that you don't have to repeat it. And you will find that some of the cases, one or two cases, for example, that have been done in the past, and they were done in a way that it really deformed the patient more. So on this basis, it really depends on that. And then number two, see, intubation. You know, you don't make these children sleep, for example, they are asleep. So depending on how long they will take to even get the lines, that also determines how long it takes. So in essence, if we look at anesthesia, that you prepare that person to sleep, the surgery, and then the recovery, it takes about, 2 hours per patient. Okay. Wewe mwenyewe katika jamii, umepata changamoto ya aina gani? Manake inaonyesha ya kwamba ni kitu cha ajabu ama ni mshtuko uliokupiga.
Naweza kuambia hadi saa hii sijapeleka huyo mtoto home. Hata kwa plot mali niko, venye nilirudi kwa plot, nimekaa almost 1 month kutoa mtoto nje. Kama watu wanataka kuja kuingia kwa nyumba waone mtoto, nilikuwa nawakataza. Sasa siku hiyo nilikuwa nampeleka clinic. Venye nilienda clinic, au madaktari wameanza kuongea na mimi. Sasa niliacha tu watu wamuone, lakini watu wakimuona, watu wanaongea, huyu amezaa nini, hati maybe hiyo ni uchawi, maybe huko kazini, kuna mtu alikufanya hivyo. Watu wameniambia maneno mingi sana, lakini bado nimeaccept tu, ni mtoto wangu, nitakaa tu na yeye. See, the tendency for us is to shunt them aside. Even tell people that you don't go and see them, there's a bad omen in that particular place. So as a result of that, they actually hide. Their social integration in the society is not there at all. And you know, patients with clefts, for example, have many challenges. Mm-hmm. And the first one from the very beginning when they are born in is how to feed. It all becomes right. Very difficult. Kawaida is upasuaji kuna gharama juu sana, lakini sasa ni bure. Wewe mwenyewe, yani unaonaje, ungesema, what would you say to other parents ambao wako na hii shida? Ninaambia wenye wako na hii shida, wenye wako nje, wenye wajajua, watafute vile wanaweza leta watoto wao watengenezewe hiyo kitu. Kwa hiyo kitu wasiogope, hata kama wako na watoto wenye wako na hiyo kitu. Hivyo ndio vile Mungu alimuumba, wamlete tu wadumiwa mtoto aende akue tu mzuri. Yeah. Let us pray. We pray for these children and the adults, the patients who shall operate on. We may treat them, but the healing comes from you, God. May they go back and assimilate to society, and we help them face tomorrow with a smile. Thank you, Lord, for everything. We ask this through Christ our Lord. Amen. Amen. We aim to do about 15 patients during this period of time. And we wish we could have done more, but remember, as I said, the average cost of this patient is about 200,000 shillings. And I can tell you that not many will even be able to afford transport to come this way, because there are many whom we have to ask people to help them, to bring them to the hospital and to get them taken care of. Mtoto wako tutaona hivi karibuni mwanao atakuwa tofauti sana vile ulivyokuwa unamtarajia. Nawashukuru sana. Nawashukuru sana tena, nasema Mungu awabariki. Waendelee na hiyo kazi, na hiyo roho. Yeah. Mtoto anaingia kupasuliwa. Wewe mwenyewe unaona ya kwamba atapona, unaona ambaye watafanya kazi nzuri, watakurudishia mtoto wako vile ulivyokuwa pengine ulikuwa natarajia angezaliwa. Okay, niko very sure mtoto wangu atapona. Tena atakuwa sawa kabisa vile alikuwa. Kwa sababu nimeona wengi wenye wametengenezewa hiyo kitu, wako sawa kabisa, tuwezi jua. Kwa wale ambao au kina mama ambao pengine wako na hii shida, wameficha watoto wao, wewe mwenyewe utaanza kumuonyesha mtoto wako, watu wanaweza kuja kumuona nyumbani, utakuwa ukimtembeza kwenye plots? Si ndio, tena nitawaita wakuje waone mtoto wangu. Watashangaa waone vini mtoto wangu saa hii yuko ako sawa. Naweza kuwa sasa nao na roho nzuri, tunaweza kaa pamoja tupige story, naweza wakaribisha kwangu waone mtoto. Familia yangu sijawaambia ati nimezaa mtoto kama huyu. Hawajamuona mtoto hadi sasa? Wamejua niko na mtoto hii, lakini sijawaambia ati nimezaa mtoto kama huyu. I think it would be great to know how, as a Kenyan watching this video clip, to know how we can get involved, how, you know, how much it would cost, and just be a part of this process, even from the other end, the back end. Yeah. The average cost of a cleft in this, but here now in this hospital, because you know the hospital has been allowing us to do a few cases, and we now know exactly what the cost is. It's about 200,000 Kenya shillings, and remember that is really the cost of the surgery and everything. It doesn't include the cost of let's say that those of us who are giving free services. Yeah. Doesn't include the professional fees on that. Yeah. So what here we are saying, and I think it's a very good important question. You know, the hospital can only help us in a number because they don't have the things. And what the hospital and health care want to do is to have a kit here so that people can contribute to it. So that at any one time, in a month, in a week, we can be able to help these patients coming in. And I'm sure that, honestly, if for 200,000 shillings is not a lot of money, yeah. if you gave for 50, or if you gave 10, you gave 100,000 shillings to the hospital here. Yeah. You see,
cumulative effect of that, if 10 people gave 20,000 shillings, for example, they would have taken care of. Or if 100 people gave. Yeah. 100 people gave 2,000 shillings. And there are many. Yeah. And I would like, and I actually like to appeal to some of our people who are capable of doing that. Yeah. Please look at. You know, sometimes it pains me that we are leaving these children, we are leaving these people suffering the society, and we take care of other things that they are doesn't help. Yeah. If we took care of these people, they will be the ones in tomorrow who will be able to improve the economy of the country, because now they will go back to the society and work well. Now that they are aware that this is being done, it's always good to give them a number where they can call. Yes. And we have a specific number so that you don't ring and you get lost. Yeah. And that number is 0719-555-665. If you call that number, that's not what time it is. They will be able to tell you. And what also we are trying to do is that at times, if they find there's a group of people somewhere, that there's too many of them, we can go there and help them, so that instead of them coming here. But this, basically as what we have seen, patients are coming from all over the country. There's no place where they're not coming from. And that tells me, when they meet even here, that unity actually is more than anything else. Yeah.